If huwezi manage ile kidogo uko nayo sahii, huwezi manage hiyo mingi at that time. Juu at that time utakuwa unahitaji hizi vitu, ni vile tu utakuwa na ni vile tu zitakuwa the basic stuff. So kama ni trips, maybe utakuwa unaenda. Times two of whatever you're going. Exactly. Kama ni food, maybe sio unaenda restaurant at least Nitaanza kula posh, modest. healthy food. Sasa hiyo time unapata restaurants unaenda ni high Okay. end. Unaona? Yeah.